Mtadisi, mwai mwari kwa kurike kubo sebo? Haa, mganda wa. Yes sebo. Mwanyewe mwenye na yeka sato tusi. Amina, jikenze litia. Mwanyewe rano ni Sweden. Yes sebo. Jikenze vita mkama wangi. Vita mbude bulunji. Ok. Na bantu. Eche. Sengendo mbako na pakenda kuchiteke. Chiche baba subi de nchia. Echi soka ni mlamu bulunji nyo. Yes sebo. Sengu ya mwina deka senyi gara deka chi. Yes sebo. Ngozi hii bulunji. Yes sebo. Ngana baku mila bulunji. Yes sebo. Karesebo. Yeah. Kare kulika kuba. Yesebo. Kambaja nga kaliwa. Kanwa kalabi. Eh. Kanaka ge. Eh. Laban no.